Tune kama 70,000. 70,000, mtoto. 70,000, mtoto mdogo. Well? Ama ni kuonea huruma sana hata 60 ama ukiwa rafiki yangu bado. Bwana nasema tu umenionea huruma situbaki hapa kwa 70. Unajua 70 umelipa nyumba ngapi wanye? Hapa wanye. Na hapa kawangua. Umelipa mwaka. Mwaka. Na hiyo ni mbwa, hiyo ni mtoto. Na mbwa naye, huyo ni mtoto. Mtoto mdogo. Hizi pesa mnatoa for example juu kwa hii group yenu mnakuanga na labda pesa mnatoa chama. Yeah. Zinakuanga za nini? First of all kuna management ya transport. Transport. Kuna food. Zenyu ama za umbwa? Za umbwa, hata zetu. Kwa juu kama sande lazima tukule nyama pia. Kwa mkizipeleka zikula nyinyi mnakula. Ndio, hizi kanja pia. So kuna hizo costs. Na kuna vaccinations. Madawa. Kuna madawa za minyoo, za ni madawa mingi. So lazima tuiweke all in. Ukisema madawa, ambia watu pale nyumbani. Watu wa kwetu kino, hizi ni dawa za umbwa. Hizi umbwa upewa dawa. Mnakuanga na indiscipline. Tumekuwa tukiuliza watu discipline yenu kuaje? A discipline yetu inakuanga hivi na hivi. So before tuambie discipline. Tuambie indiscipline. Labda jamari kujenga mume agree story ya nini? Labda mume agree atoe do mnatoanga do every week kama every day. Hakutoa na akawatoka hivyo. Labda siku moja alikuja kapiga biashara ya umbo akawatoka. Mshakuwa na msekamo hiyo kwa group kwa hii chama hii. Tumekuwa na yeye. Ilibidi hata tuchuje wasee wengine juu hawa yuko in line na kenye si tunataka. But sasa wenye tumebakia nao, for now na sinaweza sema wako disciplined. Wako serious. But hapo nyuma tulikuwa na watu wako indisciplined, do atoi on time. Lakini papi pesa ikikuja, anakimbia sana. Anakimbia sana kwanza hiyo siku. Juu atasikia do, kuna do. Kwa hivyo mkiuza umbo kama moja, kila mtu akona share. Kila mtu akona share kwa hii group yenu. So you mna deposit. Na kuna ile ya papi, lazima mtoe ya papi. First of all, ningetaka kukuambia kuna dosi ya kwanza ya papi. Inakuwaga 4 weeks ama 5 weeks. The first parvol. And then kuna the second parvol na DHLP. Pavo ni ugonjwa umbwa. Hiyo hata ni kama corona. Hiyo ukiambiwa mtu ana breed umbwa. Pavo ni hii yenye ilishikanga T9 au ama sio? Hiyo ni virus, ni viral. Inaumanga mtu afu unakuwa unaanza kuboka. Hiyo ni rabies, hiyo ni rabies. Hiyo ni rabies. Yeah. Rabies. But pavo ndio noma sana kwa dogi. Sasa kuna hizo manini vaccines. Na and of course they are very expensive. So mkiuza mnaweka pesa kwa account yenu in case inataka vaccine. Mnatoa hapo as group as chama. Mtu tu hezi amka kaenda kwa banka akajitolea kaenda. You need to sit down. Mnakuwa na sit down mnakubaliana huyu mbwa yake ni mgonjwa ama Alafu tena si hii dogi ni passion. So dogi akiwa mgonjwa hata wewe unasikia wewe ni mgonjwa pia. Hii ikiwa mgonjwa ayamuki hata mgonjwa. Hata wewe utakuwa mgonjwa. Lakini akichangamka pia wewe unachangamka. Na unarukaruka hivyo. Unarukaruka. Kama yeye. Afanye ulimi hivi. So kwa bank nikiwa na ng'ombe saizi bank kuna kitu ame introduce ukiwa na kashamba unaweza peana kashamba unapea bank wanakujengea haya labda niko na pesa nusu naenda naambia bank niaje niko na hizi mita 2 3 nataka hivi na hivi nataka mniongezee nifanye kitu fulani hapo tutakuwa tukilipisha hii mnaweza peleka bank mwame kitu ya kwanza bank atinishikeni hizi umbo. Kitu ya kwanza watacheka. Wataona wewe ni joker. Mjaipata wanashindwa bank dogi. Waliona kama si ni joker sana juu walishindwa dogi. Inaweza arudisha doaje. Juu wanasikia ati zikufa nini. But funny enough hawaku research wajue kuna another side of business. Hiyo ndio challenge tulife. But as we are going tunajaribu kutafuta solutions zingine pia. Kwa hivyo nini inakuwa very hard nyinyi kupata do. Na sasa hii so far hii group yenu cha manyi mko watu wangapi? Tuko saizi sasa 7. 7. Umbwa so far mko na ngapi? Tuko na jamaa shefa zingine 5. Kai. But sasa tuko hatuwezi ziweka location moja. Kwa hivyo breeding, kama saa hizi kuna huo male, kuna female, so wili wako on hit. Tukiwa na males wengi hapa ni shida. Wanaweza inbreed na kupigana. Itakuwa noma. So we opt kuweka kwa kama kwa Frank kuna kadhaa, kwa huu mwingine kuna kadhaa kwa Dutch, na kwake kuna ingine. So unapata hiyo tunaweza kuregulate inbreeding, enye atufaa, tutaki.
na vita zingine noma sana. Vita zingine noma zinapigana kabisa. Kwanza hii kishikana na umbo wengine. Ni watu kama sita tu. Gani hiyo? Huyu. Eh. Akiwa kwa poa saizi ni mgonjwa kidogo. But akiwa sawa, akiwa fully fit. Hii ni shida sana. Kuachanisha hiyo vita. Kuachanisha ni ngumu. Akipigana na zingine. Na mimi lingine. Na huyu mista ni nini kifua? Yeye si gym. Yeye ndo rider wetu. Yeye ndo chest guard. Oh, he's on you like on chest guard. Ni ukipeleka ukienda ku deliver. Nikiendea food boy. Umbo kichongo na upepo at least. Huko tu saa umbo itandiko na baridi. Na unasikia ni 70,000. So unaambiaje mavijana pale mtaani wanasema kuna kazi? Corona ili affect watu wengi lakini hii biashara yetu haiyaku affectiwa sana. Juu hii haina watu wengi eti watu wanakusanya mahali ndio tupate maybe spreading. Ni umbwa tu si ni umbwa mmoja. Ni connection tu mtu akitaka unampelekea hivyo hivyo. Si ndio ili changia sana mimi kuingia kwa hii chama ya. Vijana wako pale nyumbani unasema hakuna kazi. Umesema kuna job hapa kwa umbwa. So guys you've seen watu wanafanya kazi huko nje. This is a very good initiative of young men, very young men wamepatana tu and they decided hakuna maneno ya wizi, drugs and what. Wamekaa chini na mumeona kazi yao and you can see it's paying. So vijana, tuchangamuke we. Nituende nipelekee kwa mtu we. Bosco, Bosco, let's go. Pita mbele we. Wewe pita wewe pita mbele ni wewe naambia. Wacha tuonane wewe pita mbele. Nifungie hapo kwa buti. Chama cha tutaongea. Ateke? Kumbe mbwa ni expensive hivyo. Wa. Well, I'm back kwa soko. What do they have to say about Chamas? Nitawa mero wa giro masharia. Otore mo ya tumia nyere. Nitwa data biashara mono. Nitawira kwa sirio. Nyadagi ya bebe na bosho, dego. Ya beya wholesale na retail. Sasa hapo inaita odura bebe. Kaire tuwa kwa odwa nyumba ameteka nyeri. So ameambia ayu ina chama. Yeah, niko na chama huko nyumbani na ndio vinatushikilia hapa. So imeweza kukushikilia aje kama mwanabiashara? Unaenda huko unakopa, unapewa hiyo deni, unaweza kujimudu kimaisha, unainua mpaka biashara yako. Kwa hivyo ungesema umuhimu wewe kama Mary. Kama ungekuwa hivi uko peke yako na kuna Mary mwingine pale ako kwa chama, ungesema tofauti ni nini? Tofauti ni ati huyo mwenye yuko peke yake hawezi kukopa, hana place ya kukopa. Sisi tunajikusanya pamoja. Unapeta hiyo hela, mtu mwingine anakuja na mia yake, unakuja na yako, unaweza kukopa, unaweza kujimudu kimaisha, mnashikiliana. Oh, yeah. Sawa. Yeah. That's all from Mary Wajiro. Thank you. Unafaa unionyeshe kitu mingine sasa ya kufanya. Muhogo. Anapenda muhogo. Utapepeta muhogo. Kupepeta nini? Kupepeta nini? Wimbi labda ndio unaweza pepeta. Twende. Chama imesaidia kila mtu Nyeri ama it's just a few people? Are you in a chama any of you? Kwa kwa chama. Umeshasikia wanasoko wengine wako kwa chama? Tunasikia. Lakini siku hizi hiyo chama wakuaje tu. Corrupt people. Corrupt. System pia imekuwa deep state. Deep state. Na je na shuku kwa chama huwa wako na zile system ukishindwa kulipa kuna wenye wana handle. So lazima ukue safe ama si hivyo? Ma ukifika huko wakati utakuwa umeteseka kweli. Na je kwa soko umesikia wanachama wengine ambao chama zao zimefaidika ama zote ni punguliwa? Karibu yote ni corrupt. Nasikia mtu anapewa 10,000 akidaiwa anaiwa more than that thousand. So it is corrupt. Ama maybe ni interest. Interest hiyo. Kuchinda bank. Kuchinda bank. Na badala uende kwa bank. More on saving. Je, watu wa Nyeri kweli wana save? Vijana sisi hatupendi kusave. Ndio nasema mimi na hand pesa kidogo, ungesema aje? What is your view on saving? Najua, wacha nikwambie kitu kidogo. Ukiwa na watoto na ukipata kitu, lazima usave. Kwa sababu kuna kitu yote yaweza kutokea. Niko na watoto shule. Yaweza kupatwa na ugonjwa, yaweza kupatwa yani mahitaji mengi. Kwa hiyo ukipata kitu na safe. Hata 100 ni sawa tu. Hata 50. Haba na haba. Kujaza kibaba. Haya, umesikia. Haba na haba kujaza kibaba. Wacha tuungane na Njoro basi tusikie kama kweli amejaza kibaba. We. Furaha leo. Kenya watu wanatafuta pesa. Kwani umekuwa wapi mpaka leo unakaa black American? Nimetoka mahali kwa maumbwa.
Sasa umbwa original. Wacha hizanyo naitanga hapa. Dogi. Dogi. Haa, hii iko na jina Charmaine. Aha. Charmaine. Okay. Yeah. Justin. Ah, oh, yeah. Iko na jina? Justin. Melinda. Hey, Melinda Gates. Hapa kuna pesa. Hizanyo mnazita hapa chipiki, chipiki. Yeah. Yeah, unaona. Nimetoka hapa. Nimetoka hapa. Na urushio ka ugali. Umbwa, hizo umbwa hata ukirushia ugali haiwezi fuata ugali. Ah. Iko na shida. Wewe unarushia pizza, inafuata vitu kama pizza. Unaivuta na pizza? Eh. Umbwa ni dogi wanafanya nini na chama? Umbwa wenyewe nasikia tunaivuta inavutango mpaka na sukuma. Umbwa wenyewe mpaka mahindi inakula. Anyway. Mbona ulikuwa unafuga umbwa? Sasa shida yao kubwa ni watu wa bank hawapei pesa za loan. Why? Kijana anaenda kuuliza pesa na tunataka 500,000. Za nini? Ate za umbwa. Aina chakula. Wananyimwa loan. So banks pay ni watoto loan. But is it a business? Do they have documents? Biashara yes. Bank haitoi pesa hivi. They have documents. Oh. Wako na documents. I think ni ile trust ya maybe hii biashara ya umbwa. Aina. Tena before tena Isaiah I think but tell me jana. They are trying. Eh. Wewe umetoka wapi? I hope hiyo biashara yako they'll be able to prove themselves. Hata mimi nataka kuanza kulea umbwa. Oh, nimetoka wapi? My friend, I was not in the county. Kwa wapi? I was in Nyeri County. Ulikuwa kwetu? Huko ni kwenyu. Nyeri. No wonder wanawake huko wanajituma sana. Wanaji? Wanajituma, wamenifundisha about saving, yani wanaume sijui kumbe mko Kanairo mnazunguka. Kianza hiyo nini ndio tunakosanaga. Sasa acha tumalize show. Acha tonana next week. Wewe maliza kipindi tutaonana. Kanairo, Kanairo. There goes Joro. Well, anyway, as for me, as you saw, I had an amazing time in Nyeri learning about saving and finding out that watu wanaogopa kuingia chama because of trust. What do you think? Do send us your feedback at Substadler and at Joro, the comedian, Ioni and Joro. So don't go anywhere next week. Same time, same place. See you. If you would like us to cover your chama or group, please reach us on 0790-311-933 or do send an email to chamashow@samchidigital.co.ke.